Mimi nakuuliza sababu nyinyi ni wazazi. Hakuna mtu anauliza kiti kutoka nchi jirani. Sisi sote ni wa Kenya. Ni kama boma na watoto. Hata wewe nyumbani kwako, si unaelewa ni mtoto gani uwezi kutuma kwa duka na pesa. Au mtoto uwezi kutuma akachunge mbuzi wako sababu ataenda kucheza wapotee. Usipatie kazi mtu hataelewa ile kazi unataka ifanywe. Hizo tu ni ndege zetu zinaenda zinatangulia. Hakuna kitu mbaya imefanyika. Kwa hivyo muelewe ni nani mnaweza tuma, na ukiangalia timu hizo mbili, ile timu ya ukweli ni timu ya baba na mama. Na wale wamenisikia, mnajua huyu mama si mtu wa kucheza masaa ya kazi. Mimi sichezi na kazi. Na nikiwa nyuma ya kiongozi wangu Raila Amolo Odinga, mwenyewe mchapa kazi, tutamfuata tukiwa na hawa wengine na Kenya mzima, tufanye kazi maisha yenu ibadilike. Ya mwisho kabisa, hiyo border post mnasema ikiwekwa hapa loita itafunguka, mapato yenu inuke, biashara iingie, loita iwe mji mkubwa kama mahali ingine, najua baba atamuelezea ni nini atafanya, na tutakuwa tunakumkumbusha kila wakati. Maombi yangu kwa hiari yenu, tupatieni kura tuwafanyie kazi. Mtatupatia kura? Onyesha kwa mkono, onyesha, onyesha, onyesha. Na gavana mtampatia? Maneno ingine ni gavana atafanya. Mukipatia huyu wakili mwenzangu, atanyorosha maneno, hata wasahau. Meona wamama wawili wenzangu wanauliza kiti. Sini watoto wenu? Mutatupatia moja, sababu wawili hawawezi kalia nini? Kiti. Ni nyinyi mutajua ni nani. Yeye ndiye atafafanua. Mambo ya elimu, yeye ndiye atafafanua. Lakini nakuuliza, ukiangalia timu ya Raila na Karua, na uangalie timu ingine, nani munaweza amini? Nyinyi munajua, mnyama anajulikana na vile anatembea na ile sauti anatoa. Naye binadamu ni vitendo. Sababu hata ukichinja roho uwezi kuona mtu ni wa aina gani. Vitendo tu. Angalia vitendo ya His Excellency Raila Amolo Odinga. Kama miaka yake yote ni kupigania Wakenya, ni kujinyima. Sisi kule Mlima Kenya tunakumbuka sana 202 wakati tuliondoa serikali ya KANU. Yeye angekuwa rais pia. Lakini akaonelea ndivyo watu wote washikane, akasema Kibaki tosha. Alifikiria Kenya, hakujifikiria. Tumeona 2017. Amesema hata kama ako na malalamishi ya kura, wacha asahau hiyo, Kenya isiwe na furugu, akasalimiana na Uhuru. Ni mtu wa kujinyima na kufikiria Kenya mbele, mambo ingine nyuma. Mkimpatia kura, masilahi yenu ndio itakuwa mbele. Mambo ingine, angalia rekodi ya wale wengine. Angalia rekodi. Wakati tulikuwa kwa serikali ya Kibaki, Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa waziri wa barabara. Akatengeneza barabara, michoro yote ya barabara kuu Kenya ni yake. Hata zile zinaendelea leo. Alifanya kazi kabisa. Wengine wamekuwa na nafasi kwa serikali, hakuna kazi ya kusifika wamefanya. Duru ya ufisadi tu ndio inawafuata kila mahali wanaenda. Tumekuja kwa amani, tumekuja kuomba kura zenu. Na unajua kura ni yako na iko kwa mfuko yako. Hatuwezi tukaitoa kwa nguvu. Tumekuja kusungumza, ndio kwa hiari yenu mtupigie kura. Na mnaelewa kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, miaka yake yote amepigania haki za Mkenya. Akiwa ndani ya serikali, akiwa nje, anaendelea tu na kupigania haki. Na unaona hapa
kwa jamii ya Loita mko na maralamishi mengi sana. Tukianza na mambo ya hospitali. Kwa nini wamama watembezwe kilomita zaidi ya 100 wakienda kujifungua wapata watoto? Kwa nini wasichana wetu wawe hawaendi shule na naolewa mapema? Tunataka msichana wa Loita apate nafasi kama ile nimepata, kama ile Mama Ngilu amepata ya kuwa governor. Tunataka Kenya yote watoto wetu wawe sawa. Serikali ya Raila Amolo Odinga ndio ya kuleta wa Kenya wote kwa maendeleo, kwa madaraka, ndivyo nchi yote iwe sawa. Na ndio ukaona amenichagua nikiwa mama kuwa mgombea mwenza.